Hujambo na karibu katika kipindi cha Ulimwengu wiki hii, lakini kwanza tupokee vidokezo. Na mgogoro baina ya Iran na Marekani yaendelea, huku spika wa bunge la Iran akisema Iran haiamini maneno, yahitaji vitendo. Mkuu wa WHO awasili Kongo kuunga mkono vita dhidi ya Ebola. Mgonjwa wa kwanza wa Ebola apona DRC. UN yaishutumu vikosi vya Israeli kwa kuendeleza visa vya kingono. Rais Donald Trump akutana na washauri wake kuamua makubaliano ya Iran. Urusi yaishambulia Romania kwa kurusha droni kwenye jengo la makazi. Habari kamili ni sisi wasomaji wako Maureen Simiyu nami Noah Esokon. Kinshasa, Kongo. Na mgonjwa wa kwanza wa Ebola amepona nchini DRC, lakini serikali ya Kinshasa yasema vita na ukosefu wa usalama bado vinatahadharisha juhudi za kudhibiti mlipuko huo. Mwanga wa matumaini umeanza kuonekana katika mkoa wa Ituri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya mgonjwa wa kwanza wa Ebola kuruhusiwa kutoka hospitalini akiwa amepona. Timu zinazokabiliana na mlipuko wa Ebola zinasema hatua hiyo ni ushahidi wa wazi na hofu, huku uvumi na mashtaka yaliyopo katika jamii kuhusu ugonjwa huo. Mratibu wa taasisi ya afya ya jamii mkoani Ituri amesema kupona kwa magonjwa hayo ni hatua muhimu katika vita vya Ebola. Hata hivyo, mamlaka za afya zinasema changamoto bado ni kubwa, huku wagonjwa wakiendelea kuenea kwenye maeneo yenye migogoro ya kitaifa. Na tukisalia bado huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ametua mjini Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuelekea Ituri, jimbo la kaskazini mashariki mwa Kongo, kitovu cha Ebola. Mkuu huyo wa shirika la afya duniani anaojumuika na viongozi wengine wakuu wa ulimwengu wakati ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kupitia changamoto, ikiwa ni pamoja na vita kaskazini mashariki mwa eneo hilo ambapo waasi wa M23 wameendelea kuteka miji kadhaa, na kwa sasa eneo hilo linakumbwa na ugonjwa wa Ebola ambapo hadi sasa shirika la afya duniani WHO imeripoti vifo vya watu 330 huku vifo vya watu 10 vikiwa vimethibitishwa, huku wengine zaidi ya 200 vikiwa ni vifo vinavyoshukiwa kutokana na Ebola. Hadi sasa zaidi ya watu 1000 wameambukizwa ugonjwa wa Ebola. Tehran, Iran. Na spika wa bunge la Iran ambaye pia ni mjumbe mkuu katika mgogoro wa Marekani na Israeli dhidi ya Iran, Mohammed Bakr Kalibaf amesema mtandao wake wa Twitter kwamba haamini maneno ya ahadi za Marekani. Amesema Iran inaamini katika vitendo na kwamba jamhuri hiyo si ya Kiislamu. Hata hivyo, haijajulikana wazi iwapo rais wa Marekani Donald Trump ataidhinisha makubaliano hayo ya awali. Makamu wa rais wa Marekani DJ Vance alisema bado hana uhakika wa makubaliano hayo, huku ikipitishwa na Trump kufuatia mvutano uliopo katika maswali fulani muhimu. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema Urusi sasa imeshambulia Romania. Ameyasema hayo baada ya droni ya Urusi kulipiga jengo la makazi eneo la Romania. Kiongozi huyo wa Umoja wa Ulaya amesema Ulaya upo pamoja na Romania na watu wake, huku akisisitiza kwamba Brussels itaendelea kushinikiza Urusi kuachana na vita vyake dhidi ya Ukraine. Kwa upande wake, waziri wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema tayari amezungumza na waziri wa mambo ya kigeni wa Romania Oana Toi kuhakikisha mshikamano wa Romania. Geneva, Uswizi. Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa umeibua madai mazito dhidi ya wanajeshi na maafisa wengine wa usalama wa Israel, ikiwatuhumu kufanya vitendo vya ukatili wa kingono dhidi ya Wapalestina.
Ripoti hiyo ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres inataja madai ya ubakaji wa makundi, majaribio ya ubakaji na ukatili uliolenga sehemu za siri za waathiriwa. Umoja wa Mataifa unasema kuwa umedhibitisha visa kadhaa vya ukatili wa kingono vinavyohusiana na mzozo huo. Mwaka wa 2025 vikihusiana na wanaume, wanawake na watoto katika ukanda wa Gaza na Ukingo wa Magharibi. Washington, Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema anakutana na wasaidizi wake ili kufanya uamuzi wa mwisho kuhusu makubaliano ya usitishaji vita, huku akizungumza kuelekeza mazungumzo yake katika vita dhidi ya Iran. Rais wa Marekani anakutana na wasaidizi wake katika ikulu ya White House, ambapo inasemekana kwamba watajadili masuala muhimu, ikiwa ni pamoja na kujadiliana na Iran dhidi ya kusitisha vita vinavyoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati, vita ambavyo vimeonekana kuzamisha uchumi wa ulimwengu, ambapo watu wengi wameonekana kuhangaika kutokana na kufungwa kwa mlango wa bahari ya Hormuz, ambapo ni eneo muhimu la usafirishaji mafuta kutoka Mashariki ya Kati kuelekea sehemu mbalimbali ya ulimwengu. Haya yanakuja wakati ambapo Iran imeonekana kutolegeza kamba kuhusu kusitisha mpango wake wa utengenezaji nyuklia. Jerusalem, Israeli. Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu amesema jeshi la Israeli limevuka mto Litani kusini mwa Lebanon, umbali wa kilomita 30 kutoka mpaka wa Israeli na Lebanon, wakati ambapo mashambulizi dhidi ya wanamgambo wa kundi la Hezbollah ikionekana kuendelea katika eneo la Lebanon. Waziri huyo mkuu wa Israel amesema kwamba taifa lake alitasitisha mashambulizi dhidi ya wanamgambo wa kundi la Hamas wanaoungwa mkono na Iran katika eneo la Lebanon, akisema ni kitishio kikubwa kwa wananchi wa Israeli. Na kwa taarifa hiyo kutoka huko Israel, tunahitimisha Ulimwengu wiki hii, kipindi ambacho kinaangazia masuala muhimu na matukio muhimu ulimwenguni. Lakini kabla tujahitimisha, hapa tena muktasari wa habari tuliokusomea. Mgogoro baina ya Iran na Marekani yaendelea, huku spika wa bunge la Iran akisema Iran haiamini maneno, yahitaji vitendo. Mkuu wa WHO awasili Kongo kuunga mkono vita dhidi ya Ebola. Mgonjwa wa kwanza wa Ebola apona DRC. UN yaishutumu vikosi vya Israeli kwa kufanya dhuluma za kingono. Na Rais Donald Trump akutana na washauri wake kuamua makubaliano ya Iran. Urusi yaishambulia Romania kwa kurusha droni kwenye jengo la makazi. Hadi wakati mwingine, Mola akikujalia wewe na atujalie sisi, tutapatana tena ndani ya kituo pendwa cha RCM. Mimi ni Noah Esokon. Nami jina langu ni Morin.